Umekuwa ukijiuliza, je, kumbukumbu, sikukuu na sherehe za kiliturujia katika kipindi cha Kwaresma zinaadhimishwaje? Sasa tulia tukwambie. Kwa upande wa kumbukumbu za watakatifu, hizi huadhimishwa kama kumbukumbu ya hiari, yaani katika misa na maadhimisho, liturujia ya kawaida ya Kwaresma huendelea. Lakini kwa upande wa sherehe au solemnities, hizi zina nafasi ya juu kabisa katika liturujia. Hivyo misa na maadhimisho yoyote hufanywa kufuata liturujia ya sherehe husika, ambavyo katika misa nyimbo za utukufu na haleluya huimbwa, tofauti na misa za kawaida za Kwaresma ambazo nyimbo hizo haziruhusiwi. Na rangi ya liturujia ya siku husika huwa ni nyeupe, yaani mavazi ya misa na mapambo huwa meupe kuonyesha shangwe na heshima. Yale ya dhambarau ya kawaida ya Kwaresma hayatumiwi kabisa. Mashangilio yote huruhusiwa kufanyika, na yale ya kusherekea shangwe na chakula pia. Hata kama itaangukia Ijumaa, kula nyama huruhusiwa. Kanisa huondoa wajibu huo, kwani sherehe hizo zina umuhimu wa juu zaidi kuliko nidhamu ya Kwaresma. Mfano, sherehe hiyo ikatokea katikati ya wiki kuu au siku ya Jumapili ya Kwaresma, basi sherehe hiyo itaadhimishwa siku nyingine kutokana na uzito na thamani ya siku hizo katika liturujia, yaani siku hizo huwa na thamani ya juu zaidi. Ingawa Kwaresma ni kipindi cha toba, sherehe au solemnity huadhimishwa kwa furaha na uzito wake wa kipekee ndani ya liturujia ya kanisa. Ewe Mkristo, katika Kwaresma ya mwaka 2025 tutasherehekea sherehe ya Mtakatifu Yosefu katika siku ya Machi 19 pamoja na sherehe ya kupashwa habari Bikira Maria Machi 25. Nasi tunaalikwa tuzisherehekee kwa moyo na kwa furaha tele siku hizo. Tumsifu Yesu Kristo.